Na wakulima kutoka kaunti ya Garissa sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuwekeza pakubwa kwenye shughuli ya unyunyizaji maji mashamba katika sehemu zilizo na uwezo wa ukulima ili kuwepo kwa chakula cha kutosha. Wakulima hawa wanasema njia pekee ya kuzalisha chakula eneo hilo ni kupitia unyunyizaji maji mashambani, wakisema gharama ya juu ya pembejeo imefanya wengi wao kukata tamaa katika ukulima. Sasa inaonekana tu hii nchi sisi tuko chini ya cartels wahuni ambaye kazi yao ni kuongeza fertilizer, kuongeza hii, kuongeza hata seeds, mbegu ile ambaye tunapata mara nyingine, mbegu tunaweka kwa shamba haizai, maana ni fake. Serikali yetu ina uwezo ya kutoa mafuta kutoka Mombasa kupeleka Uganda. Ina uwezo ya kutoa mafuta kutoka Turkana mpaka Lamu. Sijui kwa nini serikali yetu haina uwezo ya kutoa maji kutoka Tana mpaka kilomita 9.